Anaendelea jamani. Anaendelea vizuri, lakini kulingana na gharama ya matibabu, deni inazidi kupanda. Kwa hivyo lazima mlipe deni ndipo aendelee kutibiwa. Hii damu imetoka wapi? Kasi madam Makare, shwari kwa ni uwe. Shetani ashindwe. Sijakufa bado. Wewe nikumbotana na babu kabisa. Then we may get story. Come again. We may put a story, Buddha, sir.